wa channel yetu pendwa. Katika siku ya leo nimekuletea mechi kadhaa au mikeka kadhaa ambayo ni za uhakika, ama naweza kusema zile timu ambazo zinaweza zikafanya vizuri. Kwa hiyo nimekuletea katika siku hii ya leo mechi yetu ya kwanza, ambapo tutamuomba Bayer Leverkusen. Hii ndio mechi ya kwanza ya hii ndio mechi yetu ya kwanza ya leo, ambayo zinaitwa sure odds. Ni mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ni Bayer Leverkusen, na mechi yetu ya pili ni mechi ya Fortuna Study pamoja na PSV. Hii ni mechi ya pili ambazo naweza kusema ni mechi za uhakika. Kumbuka hapa tunatafuta odds mbili pekee. Okay? Na mechi yetu ya tatu tunaweza tukaweka mechi ya Besiktas pamoja na Ayuspor. Hii mechi ya tatu ni mechi ya tatu ambayo inatimiza odds mbili. Au nitaweza kuitoa hii Besiktas, nitaiweka mechi ya hii hapa AEK Athens. Hizi ndizo mechi ambazo ninaona zinaweza kutimiza, lakini bado hatujatimiza odds mbili. Ila kwa uhakika zaidi unaweza uka stake kiasi hicho, yani mechi hizi. Lakini pia hata Besiktas unaweza ukamuomba goli moja, japokuwa ina odds ndogo sana, basi unaweza ukampa double chance. Lakini kutokana na soko la Uturuki linatoa sana magoli, unaweza ukamuomba Besiktas ili mradi utimize odds mbili. Lakini kwa upande wangu ningekushauri umpe Besiktas, kwa sababu tutakaona huko utaweza kuona mechi yao ya kwanza Besiktas alishinda goli 4 kwa 0. Goli 4 kwa 0 alishinda. Na wamekutana ni mara moja tu. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kushinda. Utaweza kuona first half alipata goli 2, second half alipata goli 2. Tukiingia pia upande wa Stars, japokuwa tumepata statistics moja ya kona nyingi, tafsiri yake kwamba wameshambulia sana, na kijumlisha na magoli 4, right, kama ingekuwa imeenda nje, basi ungekuwa unampiga takriban kona 12. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanacheza vizuri Besiktas, okay. Lakini pia tukiangalia upande wa table, huu hapa, tuweza kuona Besiktas yupo nafasi ya tatu. Anachohitaji kuchukua pointi zaidi, ili mradi huenda kama atashinda magoli mengi mechi hii, basi anaweza kakaa juu ya Fenerbahce. Tumeona hapa anaweza kakaa juu ya Fenerbahce. Yeah. Yes, kwa hiyo utaweza kuona ni mechi ambazo zina asilimia kubwa ya kupata matokeo. Ziko nne hizi hapa. Bayer Leverkusen, PSV, Athens pamoja na AEK Athens, lakini pia Besiktas. Tukizungumzia odds mbili, basi hapa tumefunga tumefunga ripoti katika odds mbili hizi. Hizi ni odds mbili za kwanza, na odds mbili zingine hizi zitakuwa ni za over 2.5. Mechi yetu ya kwanza kwenye mkeka mwingine ni mechi ya Brighton pamoja na Nottingham Forest. Okay, sasa mechi hii tutaenda kuweka over 2.5, japokuwa asilimia kubwa ni over 1.5, ila kawaida ya mpira unakuwaga na mabadiliko. So mimi nitakushauri
tuweke over 2.5, ina asilimia kubwa ya kutoa, asilimia kubwa sana ya kutoa. Hiyo ni mechi ya kwanza ambayo mechi moja tu ina odds moja ya 78. Na mechi yetu ya pili ni mechi ambayo tunaweza tukaita ni kama ngumu fulani hivi, lakini kwa utafiti ambao ninaoona hapa basi uwezekano wa kutokea upo. Hii mechi inaweza isiwe na magori, lakini pia inaweza ikawa na magori, na ndio maana utaweza kuona watu wengi wameweka anda, lakini pia watu wengi wameweka hizi hapa option. Sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo magori yanaweza kawa ni matatu, yanaweza kafika ni matatu, asilimia kubwa sana magori matatu yanaweza kapatikana, kwa maana kwamba tunaweza tukaweka over 1.5 ili kupata asilimia kubwa ya ushindi. Umeona, over 1.5, lakini mimi waga napendaga option kubwa. Kwa hiyo pia unaweza kaweka over 2.5. Mimi nakushauri weka over 2.5 ili mradi upunguze lundo la kuwa na mechi nyingi, lakini pia kama unahitaji odds mbili kama mbili, basi weka hii. Naweza kusema ngoja tuipitishe hii hapa. Okay. Ina maana hapa tupate odds mbili. Mechi nyingine ni mechi ya Bologna pamoja na Monza. Mechi hii ina asilimia kubwa sana ya kutoa GG. Ina asilimia kubwa sana kutoa GG, lakini sisi tutachokifanya hapa ni kuweka over 1.5. Okay? Over 1.5. Hapa tutakuwa tumeshakamilisha. Tumekamilisha kwa mechi ya Brighton over 2.5, Manchester City over 1.5 na Arsenal, lakini pia Moza na Bologna ni over 1.5. Japokuwa zinaonekana ni mechi ngumu, hizo zote mechi ngumu, lakini kwa uchambuzi niliofanya hizi zina asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na niliyoti ya kwanza ni ile ambayo nimeweka mechi nadhani ni nne ambazo ni odds mbili, na niliyoti ya pili ni hii ambayo nimeweka mechi tatu ambayo ina odds tatu. Lakini kama unaweza unaiamini Man City, basi unaweza kuomba over 2.5, kwa sababu mimi binafsi naona ana uwezo wa kushinda Manchester City, uwezo wa kushinda. Kwa hiyo na naimani hii mechi inaweza ikawa na magoli, yani ikawa hata 3-1 hii ya Manchester City. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hii ndiyo mikeka yetu ya leo ambayo ni miwili. Kitu ambacho unachohitajika kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Usiache kugusa alama button, na maana yake nitapo upload video basi utakuwa ni mtu ambaye utapata video zetu kila siku. Asanteni sana.